if you don't have money, stay in your house. Ima unatoka kwa nyumba, unaishi Juja, unataka kupiga starehe Ngong Road, na mfukoni una kitu. Kama wewe ni maskini, chukua kikombe moja ya plastic ya CK kana pale kwa barabara tukuwekee ndani mbaombao. Usiende starehe na una kitu bwana. Ati mnaenda Thika Road ni bebeni. Kama una pesa ya kukupeleka starehe na kurudi kaka wenu, kaka kwa mama yako. Usikuje hapa kwa club usiku mzima, chupa ya bia umesumbua konja. Nichezee kulosa, nichezee last, ni bia moja. Kutoka saa 2 mpaka saa 9 asubuhi, ndugu yangu mpendwa, hata hiyo hata Mungu apendi jamani. Hiyo ni tabia gani? Juzi tumeenda sherehe nikapata kijana wangu, tumejuana kitambo lakini amefika sherehe mbele yangu, amekaa tu mahali kwa club, ana drink, ana kitu yoyote. Ah, mimi nikasema sawa, maisha polepole. Ndugu, form ni gani? Kaniambia nimekaa lakini sina kitu. Hata wale madem nimekaa nao wanangoja niwatolee form. Nikamwambia ah, si tuweze kutolea form na mademu wako, lakini ukiwa peke yako unaweza kuja kwa hii meza yetu. Ah, tatana, kulikuwa na mamoshi hapo na vinyweo kadhaa. Eh, ndugu mpendwa, bwana akatoa simu, bwana ana record vinywa vileo vyetu na moshi yetu na filter za Snapchat. Eh? Kitu mbaya huo kijana ni handsome kulishinda. Sasa watu wakipita wanadhani ni mimi nasaidiwa. I know, hiyo si mimi. You used me for my money. That's not good bwana. Kama una pesa kaa kwako bwana. Kama ni msaada unasema pia una. Alafu kuna vitu za kuomba bwana. Madawa ya kulevya uombi bwana. Sasa imagine unagonjeka na pesa ya kupewa, pombe ya kupewa na kupewa ni seriousness. Bangi ya kupewa jamani mpendwa. Work hard. Usidharauliwe juu ya vileo, work hard. Sema sikwambia bila pesa hii town watakudharau, watakutusi, niulize.